Mheshimiwa Speaker, tunapoongelea afya ya akili, angalia hali halisi ya performance ya Watanzania wetu. Leo hii unaweza kumuona mama amebeba begi zuri, ukafikiri labda ndani ya begi mle sijui kuna nini. Lakini ukiangalia kuna maji ambayo amepewa sijui kwa nabii gani, yamletee magari, yamletee nyumba, yamletee utajiri. Ana tango ameombewa sijui la kuimarisha ndoa, ana chumvi sijui ya kumwaga asili avute wateja. Ana vitu kibao, yani vitu vinavyoonyesha watu hawana afya ya akili. Wanadanganywa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Afya, hichi ni kitu cha msingi. Tunaomba ukiweke kwenye bajeti yako, utatusaidiaje Watanzania hawa wawe na afya, wasidanganyike. Hakuna namna, hata Mungu mwenyewe anasema atabariki kazi ya mikono yako. Sio kwa kutembea na maji yaliyochotwa Jordan au maji yamechotwa mto Meru. Sasa hii ni tatizo la afya ya nini? Ya akili. Hebu tuangalie afya za akili zetu. Wanasema afya ya akili ni kujitambua. Leo hii tuna vijana wengi, Mheshimiwa Speaker, wanaogopa kuoa. Wanaogopa kuolewa. Ukimuuliza wewe kwa nini uolewi, anasema nipo kwanza. Umri unaenda. Wewe kwa nini uoi, nipo kwanza. Kosa la afya ya akili. Akili yake hairizo ni sawa sawa, umri umefika bado hajitambui. Sasa hiki kitu ni cha muhimu sana. Na hii afya ya akili, Mheshimiwa Speaker, tusipoishughulikia ina tabia ya kuleta umaskini kwenye nchi. Kwa sababu uwezo wa watu kuzalisha unapungua kwa sababu hawafikirii. Umenielewa? Leo mimi nilikuja nikasema hapa, jamani, wanaume hawa wanapendwa wakiwa na kitu na fedha. Lakini kuna mwanaume mmoja anaitwa Heche, amelalamika kwa nini nimesema wanaume sio walembo. Hilo ni tatizo la afya ya akili. Mimi siamini kama kuna mwanaume hapa atataka kuitwa mrembo. Kwa hiyo afya za akili za watu, Mheshimiwa Speaker, haziko sawa sawa. Mtusaidie. Watu wanalalamika ndoa zinavunjika kwa sababu ya swala la afya ya akili. Tumepeleka mikopo, wakina mama wakope. Leo anakopa Finka, anaenda Pride, anaenda huku. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu wanakimbia kwa sababu ya mikopo. Kwa sababu hajui namna ya kuzalisha. Unaona? Kwa hiyo anakosa afya ya nini? Ya akili. Kwa hiyo inatuletea matatizo. Mheshimiwa Jessica, dakika zako zimeisha, lakini nakuongezea dakika moja. Asante. Mheshimiwa Speaker, naendelea. Kama tunafikiri kwamba umaskini wa nchi hii utaisha kwa sababu ya kutoza kodi. Mama aliongea kategorika, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatutaki kodi zenye dhuluma. Tunataka kodi kwa haki. Lakini kama kuna kiongozi, kuna boss amekaa kwenye ofisi ya TRA, anajua kabisa huyu mfanyabiashara uwezo wa kulipa hii kodi hana. Hafu yeye anambambika kodi na kumtoza kodi kubwa, ni afya ya akili hana.